Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye mtandao wetu wa wauzaji pamoja na YouTube channel ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka profile picha kwenye Telegram. Lazima uweke profile picha ili watu wakifika pale wakuone wewe mwenyewe. Moja kwa moja unabonyeza hapa, itafunguka namna hiyo. Baada hapo unabonyeza neno setting. Unabonyeza kwenye setting. Baada hapo unabonyeza set profile photo. Unagusa hapo, itakwambia tunaomba ukubali, basi utakubali hapa, utakubali tena. Baada hapo zitakuja picha mbalimbali, basi mimi nitabonyeza picha imeandikwa wauzaji, hiyo hapo. Baada hapo ukishaona imekaa sawa, au unaweza kuibadilisha, lakini mimi nimependa hapo imekaa sawa, unabonyeza hiki kitiki hapa. Bonyeza kitiki, itakuwa imejiload. Kwa hiyo moja kwa moja mtu akiingia kwenye Telegram yako ataona wauzaji, YouTube ataona na picha yako hapo juu. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zishakuja, utaziona hapo kwenye YouTube yetu.